tumekuja hapa kusema kwamba our president Gaucho last Sunday alikuwa hapa na ile matamshi alisema hapa kwamba wacha wananchi waumie kiasi hakumaanisha kwamba ameegemea upande wa serikali. So kwa wale wanamweka kwa mtandao kwamba amegeuka kuenda kwa serikali, tunataka kuwakashi tukiwaelezea kwamba sisi wa president as our president of Gheto tunamuelewa. Vila alikuja akasema hapa do not misquote him, na vila alikuwa anaelezea wananchi hapa kwa south tunamsupport na tuko nyuma yake. Thank you very much. Leje kwa kazi. Sisi kama bunge la Embakasi tuko nyuma ya rais wetu Gaucho. Kuna maneno ambayo yanaenea kwa mtandao inasema kuwa Gaucho amehama kwa serikali. Gaucho, sisi kama wanabunge, msimamo wetu ni moja. Tunaambia baba lala. Baba usiamke. Wacha wenye wali support serikali waumie. Wakishaumia wakitoka ndio tutatoka. Na baba wewe pia usiite maandamano. Watu wanasema kwa siyo rahii baba nani? Gaucho atamlegea kwa serikali. Kama mpaka saa hii aliishwa na uhuru na ajaenda, juu baba hajamwambia aende. Bila kuaje imesemekana kuwa ameenda kwa serikali. Gaucho ameenda kwa serikali. Sisi kama wafuasi wa bunge la wananchi ama kama wale wa bunge la wananchi mpaka hii sawa. Tuko na msimamo ya kuwa sisi kama wanabunge tumesema baba akae, wacha watu wa central waanze maandamano. Hii maneno kila mwaka wajaluo na waluo na wakua mbele kwa maandamano. Wacha watu wa central ambao waliomuka asubuhi kupiga nyinyi kelele waamuke wakae maandamano. Sisi kama watu wa Azimio tunasema baba lala. Alala. Wacha kati, wacha hiyo kidini ipite. Wacha hii bili fanya nini? Ipitishe. Wacha bili fanya nini? Ipitishe. Kila mtu afanye nini? Aumie. Aumie. Hii jambo hii bili ambayo inakuja haikuji watu wa Azimio. Inakuja watu wote. So sisi tunasema sisi kama watu wa Embakasi South, wacha bili ipite. Baba lala, hakuna story ya Gaucho ameenda kwa serikali. Gaucho Gaucho na msomo yake ni kwa nini? Wacha watu wa central waumie. Ndio hao wanasawadi na support nini? Serikali. Wabunge oye. Wabunge oye. Tumechangamke tafadhali. Mimi kitu yenye nasema hivi, wabunge waazimie wote. Mimi kama speaker wa bunge la Embakasi South, baba wacha mswada wa ibili ipite. Watu wenye wanasema ati wewe ni mzee wa maandamano, waonee sasa zile wanaenda kunua vitu kama zimepanda. Sisi tunaunga mkono. Hii maneno yenye mnaleta hapa mnasema ati Gaucho ameingia kwa serikali. Gaucho hawezi ingia kwa serikali. Hiyo ni kumharibia jina na mnamharibia sifa. Huyo ni rais wa Gheto, hawezi ingia kwa serikali. Muache mambo ya uporojo, muache upuzi. William Ruto, sisi tunakuombea enda kwa bunge, pea hao watu pesa wapitishe mswada. Watu wenye walikuunga mkono wenyewe waumie. Hivyo. Yes, hivyo. Hiyo ipite. Hata mtanua unga 500. Wacha upropaganda. Asanteni sana. Mimi naitwa Steve Biko, bunge la mwananchi. Nikiongea kidogo kuhusu Gaucho. Gaucho, Mr. President, bunge la mwananchi. Sasa tumekuwa na Gaucho. Masaya lai tumekula na yeye ajaniambia story.